Yes, karibu kwenye uso wa dunia. Tunatoka nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Tunaangazia kwenzetu Afghanistan katika kile ambacho kinaendelea huko. Hii leo idadi ya wanajeshi kutoka Marekani wameanza kurudi kwenye taifa hilo kwa ajili ya kunusuru mamia ya watu waliokwama uwanja wa ndege wakitamani kuondoka nje ya taifa hilo. Hiyo jana rais wa Afghanistan pia miongoni mwa watu ambao wameamua kulikimbia taifa hilo. Wakati wakifanyia mahojiano, wanasema kwamba wameamua kuondoka nje ya taifa hilo ili kuzuia mapigano na umwagikaji wa damu ambao ungetarajiwa kutoka. Kundi la Taliban hiyo jana limeamua kuteka mji wa Kabul ambapo ndipo makao makuu ya nchi hiyo. Leo pia rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amemtaka rais wa sasa Joe Biden ajiuzulu madarakani katika kile ambacho ameshindwa kuzuia kundi la Taliban kuchukua nchi ya Afghanistan. Kumbuko kwamba Marekani wamekuwa tangu mwaka 2001 hadi mwaka 2021 ndipo walipoamua kuondoka ndani ya nchi hiyo, andika toa mianya ya kundi la Taliban kulivamia taifa hilo. Hii ni kivu